Serena. Sasa hii ni kampuni ambayo imeenda nchi mbalimbali duniani, lakini nitaongelea zaidi bara la Afrika, ambapo 2012 iliingia nchini Nigeria, 2013 ikaingia nchini Ghana, 2015 imeingia nchini Uganda, lakini mwaka 2017 tumebahatika kuingia na hii kampuni nchini Tanzania. Sasa hii ni mojawapo ya kampuni ambayo inatambulika na shirikisho la kampuni za biashara ya mtandao duniani ambayo inaitwa Multilevel Marketing International Association, kama kampuni ambayo ni halali kufanya biashara kupitia biashara ya mtandao, lakini pia kama kampuni ambayo bidhaa zake zimethibitishwa kuwa ni bidhaa bora ambazo zikatumika na watu kuboresha afya zao. Sasa hii kampuni ni kampuni ambayo imeshinda baadhi ya tuzo mbalimbali, ambayo imetambulika kutokana na mchango wake wa kuboresha afya na kipato cha watu, ambapo mwaka 2013-2014 ilishinda kama kampuni bora ya mwaka. Mwaka 2015 pia ikashinda kama kampuni bora ambayo inaongoza kwa mauzo ya moja kwa moja duniani. Sasa kwa kushirikiana na kampuni ya Nature's Way ya Marekani, ambayo ni kampuni kubwa tu ya Marekani, ambayo iliona ubora wa bidhaa za kampuni ya Lance Motion Global, ikashirikiana nao na kutumia nembo yao pia katika bidhaa zao, kwa sababu waliona bidhaa zao zina ubora na zinaboresha afya ya watu. Hasa ndani ya huu mfumo wa bidhaa ambazo zimetengenezwa na hii kampuni, bidhaa bora kabisa, kuna mfumo mzuri kabisa wa biashara. Sasa huko ndo naenda kuelezea sasa hizi jinsi gani ambapo unaweza ukanufaika na hii fursa ya biashara na kampuni ya Lance Motion Global. Sasa kwa nini ujiunge na hii kampuni ya Lance Motion Global? Kuna sababu sita kubwa za msingi. Kwanza, ya kwanza tunasema power of two, kwamba unahitaji nguvu ya watu wawili kupata hela nyingi ambazo unaweza kuzalisha mwisho wa siku mpaka kufikisha kiwango cha milioni 3 au milioni 7 kwa siku. Lakini pia sababu ya pili ni mfumo ambao wa ulipaji, ambao wanao mfumo mzuri kabisa kutofautishana na kampuni zingine, ambao unalipwa kwa siku. Pia sababu ya tatu ni kwamba kuuza ni uamuzi wako, unaweza kuuza au kaacha, lakini haitaathiri wewe kupata faida na kampuni. Lakini pia sababu ya nne, hamna viwango vya mwisho wa mwezi ambao unabidi uifikie ili kuendelea kunufaika na hii kampuni, kwa mwisho wa mwezi ufikie point fulani au nini. Hakuna kitu kama hicho. Lakini pia hamna mfumo wa kurenew account au kulipia hela ili account yake iwe iendelee kutumika. Ukishajiunga mara moja ni moja kwa moja. Lakini pia unapata fursa ya kujiunga account mbalimbali, yana account nyingi. Unaweza kujiunga kwa account 3, account 7 au account 1 kulingana na uwezo wako au unavyokuwa unaamua. Sasa jinsi ya kujiunga na hii kampuni, unajiungaje au hii fursa? Kwanza kuna njia tatu kubwa. Njia ya kwanza, unajiunga kwa kupitia center moja au account moja, ambao kiingilio chake au hela kujiunga ni 560, ambao ukijiunga kwa hii hela unapata package ya bidhaa zote ambazo nilikuwa nimezielezea hapo nyuma, ambazo utaweza kuzitumia au utaamua kuziuza. Lakini mfumo wa pili au nafasi ya pili ni kupitia center tatu au account tatu, ambao kama kawaida itakuwa ni milioni 1,680, ambao unaweza kujiunga kwa account tatu, kwa maana kwamba unaweza kujiunga kwa kutengeneza account ya mtoto wako, au kama ni mwanaume kutengeneza account ya mke wako na mtoto wako. Inakurahisishia hivyo, sio tu kwamba utengeneza account yako peke yako, inakupa nafasi ya kutengeneza account zaidi ya hiyo. Au mwingine anaweza kaja na account 7 kabisa, ambapo ni gharama ya kujiunga ni milioni 3,920, ambayo inakusaidia, kwa maana kwamba mwenye account moja na mwenye account 3, mwenye account 7, mtakuwa mnapishana katika kiwango ambacho unapata. Mwenye account 3 mara 3 zaidi ya yule anayejiunga na account moja, na mwenye account 7 ni mara 7 zaidi ya account moja. Sasa kuna njia 7 ambazo unaweza ukanufaika na hii kampuni. Njia ya kwanza inaitwa retail, ambapo hii ni kwamba wewe ukishajiunga, kwa sababu wewe ni mwanachama, unakuwa unauza bidhaa kwa bei ya chini kidogo, lakini ukienda kuuza unaweza kupata faida ya 25% mpaka 30%. Njia ya pili ni direct sponsoring bonus, ambayo hii ni kupitia watu ambao utawaunganisha kwenye mfumo wetu wa biashara, kampuni na kulipa. Lakini njia tatu inaitwa matched sales bonus, ambayo nitaielezea hapo mbele, ambayo ndio njia kuu zaidi ya kunufaika na hii biashara. Njia nyingine ni unilevel bonus, ambayo nitaielezea mbele. Njia nyingine ni stair step bonus, ambayo nitaielezea pia. Lakini pia kuna royalty income na global profit sharing, zote nitazielezea. Sasa kwenye retail sales nishasema kwamba ukishajiunga wewe kama mwanachama unanunua bidhaa kwa mfano 24/7 kwa 56,200, lakini unaenda kuiuza kwa 71,400, ambapo unapata faida 15,200, ambayo ni faida kubwa sana kwa bidhaa moja tu. Lakini pia una issue ya kwamba mwisho wa mwezi ufikishe point ngapi ili uweze kunufaika na hii hela ambayo tunaiongelea hapa. Njia ya pili ni direct sponsoring, kwamba kwa mfano wewe umejiunga, kampuni nakutaka ulete watu wawili chini yako, ambao nao watajiunga kupitia mfumo ule ambao wewe ulijiunga. Sasa ukishamleta mtu mmoja unalipa 34,000. Kwa mfano hapo huyu alimleta Anita alipa 34,000. Lakini ukimleta mtu wa pili pia, Bruno, unalipa 34,000 kwa mfano.
Lakini hii ni kwamba huhitaji kuleta watu wengi kama kampuni zingine ambazo zilipo. Kwenye kampuni ya Alliance Motion Global ikasema hii kitu hapana, hatuhitaji. Tunahitaji watu wawili kurahisisha kazi ili uweze kunufaika kirahisi zaidi. Lakini pia ikaruhusu mfumo kwamba wewe ukishajiunga, inawezekana mtu wa chini akawa anasuasua kuunganisha watu, lakini unaweza kumpa nguvu kwa kumuongezea mtu ambacho kitu kinaitwa spillover, ambao yeye atakuwa anahitaji kuongeza mtu mmoja tu ili aweze kunufaika. Sasa njia tatu ni matched sales bonus. Sasa hii nishasema hii ndio njia kuu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kampuni inakifanya ukishajiunga na kutengenezea account ambayo unakuwa unaiona kwenye mtandao, ambapo wewe ukishajiunga mtu unakuwa kuna mstari katika ambao unaonesha kushoto kwako na kulia kwako. Sasa kushoto kwako mtu wa kwanza wewe muunganisha na wewe, kulia kwako mtu wa pili wewe muunganisha na wewe. Sawa, kumuunganisha mtu wa kwanza ni 34 ambao direct sponsoring nishaelezea, na kumuunganisha mtu wa pili unapata direct sponsoring ambao ni 34, jumla ni 68. Lakini kampuni ikasema kwamba wakati wote ukiwa na mtu mmoja kushoto umemleta, mtu mmoja kulia, kampuni inakulipa matched sales ambao ni thamani ya 69. Sasa kwa kuunganisha watu wawili tu unapata faida ya 137,000 ambayo hii ni tofauti sana na kampuni zingine. Lakini sasa yule mtu uliyemuunganisha kushoto kwako na yeye atahitaji alete watu wawili. Kama kawaida atamleta mtu wa kwanza atalipa 64, atamleta mtu wa pili atalipa 64, atalipa 69 kama matched sales kwenye akaunti yake. Na huyu mtu wa pili kulia ataleta watu mtu mmoja 64 atalipwa, mtu wa pili ataipa 64, ataipa 69 ya kwake kama ambapo ulilipa mara kwanza. Lakini sasa wewe unanufaikaje na hao watu kuunganishwa hapa chini? Kampuni ikakuletea mfumo huu hapa ambao tunaita matched sales. Sasa kwamba kukiwa na mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia kwenye katikati ya mstari wako, kushoto mmoja na kulia mmoja, kampuni inakulipa matched sales bonus ambayo ni 69. Kwa kama hapa ni 69 ya kwanza utapewa hii hapa, lakini 69 ya pili utapewa hii kwa sababu wameshaunganishwa watu wanne chini yako. Sasa na hawa na wenyewe wataita watu wawili wawili kama ilivyo kawaida, watalipa zile hela zao, lakini wewe utapataje faida? Kama kawaida, mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipa 69. Mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, 69. Kadri inavyozidi kukua utakuwa unalipa zile 69 mpaka mwisho, na haitegemei muundo wa chini yako utakuwaje. Je, watakuwa wanajiunga katika mfumo ambao unaonekana vizuri au kama hivyo? Lakini cha msingi, watu watakuwa itakuwa account inakusaidia kutafuta mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, kwa namna yote utakuwa unalipa 69. Kama hivyo unaweza kaona hamna ule mfumo ambao unaelewa kwamba kuna mfumo utaratibu ambao unaelewa kwamba eti ikiwa hivi ndio ulipe. Hapana, cha msingi kuna mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unaepo 69 kama unaweza kaona hapo. Lakini pia kampuni ikatengeneza mfumo wa kwamba kama unavyosema kwamba unalipwa kwa siku. Kwa hiyo ikatengeneza mfumo ambao kwamba kwa siku unahitaji unaweza kuingiza zaidi ya milioni, amini kiwango cha milioni moja kwa akaunti moja, milioni tatu kwa akaunti tatu, na milioni saba kwa akaunti saba. Kwa maana kwamba maximum namba pay ambayo inabidi ziundwe chini yako kwa siku ni pay 16. Kwa hiyo ukipitia pay 16 unalipwa milioni 1.1 kwa account moja. Na yule mwenye account 3 unalipwa milioni 3.3, na account 7 milioni 7.7. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa mwezi unaweza kuingiza zaidi ya milioni 34. Lakini pia mtu mwingine anaweza kaanza na anataka aanze na account 3, anaweza kaanza na account yake akamwekea moja mke wake au mtoto wake. Kwa hiyo ukaja na njia nyingine ambayo ni account 3, ambapo unaanza kama hivyo, account ya kwanza juu pale, account ya pili kushoto kwako, account ya tatu kulia kwako, lakini zote zikiwa ni account ambazo umeanza nazo mwenyewe. Sasa kwa kujiunga hizo account tatu moja kwa moja ambapo nishasema ni milioni 3,920,000, utaanza moja kwa moja kwa kulipa ile account yako ya kushoto uliyoweka, ya pili utalipa 34, ya tatu utalipa 34, na ile matched sales utalipa 69 kama kawaida. Lakini hizi ni account tatu ambazo zinajitegemea, kwa hiyo kila account itakuwa inaingiza hela kulingana na account yenyewe kama yenyewe, japokuwa zote ni account zako, kwa hiyo utalipa mara tatu zaidi. Kwa hiyo kwa mantiki ya account ya kushoto kama kawaida itahitaji ulete watu wawili, ambapo kama kawaida kila mmoja utalipa 64, lakini pia utalipa matched sales ambao ni 69, ambao unakuwa 67 kwa account yako ya kushoto. Account ya kulia pia itabidi ulete watu wawili kama kawaida, mchezo ni ule 64 kushoto, 64 kulia, utalipa na matched sales 69. Kwa hiyo kupitia hizo account pia kuna account ya tatu ambayo iko katikati kama kawaida, mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia 69, mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia 69. Kwa mchezo ulikuwa unaendelea hivyo kama ilivyo kawaida, utakapo unazidi kuongezeka watu chini, mchezo utabaki pale pale kwa account ya kwanza, mtu mmoja kushoto, mmoja kulia 69, mmoja kushoto, mmoja kulia 69, account ya pili vivyo hivyo, na account ya tatu kama kawaida. Kwa hiyo ni mara tatu ya yule mwenye account moja, ambao jumla mwisho wa siku unaweza kuingiza milioni 3 kwa siku au milioni 23 kwa wiki, na mpaka milioni 92 kwa mwezi kama timu yako inazidi kukua kwa kasi zaidi. Lakini pia kuna hii njia ya tatu ambayo ni account 7, ambapo huyu
anafungua akaunti saba kwa kupitia yeye mwenyewe moja moja jina lake, ambao nishasema kwamba inabidi ujiunge kwa $3,920,000, ambapo kwa hapo unaweza kuona akaunti saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka saba, ambapo unachokihitaji wewe ni kwenye kila akaunti kama kila kawaida utakuwa unalipa zile hela za direct sponsoring ambao ni 34,864,000, ambapo 1,367,000 kwa nani ya kwanza, ya pili pia 1,367,000, ya tatu 1,367,000. Afu baada ya hapo sasa unahitaji kuleta watu wawili kwenye kila akaunti, ambao mwisho siku kwa hapo unahitaji kuleta watu wawili kwenye akaunti hizi za chini ambazo ni 4, ambapo sasa kama kawaida mtu mmoja kushoto mtu mmoja kulia utakuwa unalipa zile 69,69,000, mtu mmoja kushoto mmoja kulia 69,69,000. Kwa hiyo katika akaunti zako zote itakuwa ni mara saba zaidi ya yule mwenye akaunti moja. Na unaweza kuwa unaona hapa mtu mmoja kushoto mtu mmoja kulia, kwa akaunti ya katikati ni 69,69,000 zinakuwa zinaongezeka kama hivi unavyoona. Hasa kuna njia nyingine ambayo ni rahisi zaidi ambayo inaitwa one year scenario, ambapo mtu unaweza kaanza kwamba mtu kwa mfano uko busy, uwezi kuunganisha watu wengi kwa speed. Unaweza kujiunga kutaka kampuni kwamba kila mwezi ujitahidi wale watu wanaojiunga walete watu wawili wawili. Kwa mfano mwezi Januari umeleta watu wawili, wategemea mwezi Februari watakuwa watu wanne. Kwa hiyo kwa kila mwezi watu wanaongezeka kwa staili, mwezi watatu watu nane, mpaka mwisho wa mwaka unaweza kufikisha timu ya watu 4,096,000, ambao ukiconvert kwenye hela sasa unaweza kufikisha $136,000,000 kwa mwaka. Hii ni njia pia nyingine rahisi. Kwa hiyo mwenye account moja atapata hiyo, mwenye account tatu atapata $400,000, na mwenye account saba atapata $900,000. Lakini kuna njia nyingine ambayo inaitwa Unilever bonus. Sasa hii kampuni haikuzuii wewe kwa mfano timu yako chini watu hawaunganishwe watu. Inakuruhusu kadiri unavyozidi kujenga timu yako kubwa zaidi, unaweza kwa watu wa chini hawako active lakini unazidi kuongeza watu. Wao wanatengeneza mfumo wa generation. Kwa hiyo generation ya kwanza utakuwa unalipwa 10% ya mapato ya ile generation ya kwanza kama unavyoona hapo. Generation ya pili mpaka ya 10 utakuwa unalipwa 5%, ambayo haitegemei kama watu wa chini wako wanafanya kazi au wamelala. Njia tatu inaitwa stair step bonus au overriding commission, ambapo kama zilivyo kampuni zingine huku pia kulingana na jinsi ambavyo unazidi kuongeza timu yako, kuna point ambazo ukizifikia unapanda cheo ambao ni silver executive, gold executive, gold ambassador, mpaka mwisho unakuta kuna ruby gold ambassador. Lakini sasa uzuri wa hii ni kwamba hii itategemea na timu yako ina reorder vipi, au inachukua product kwa kiwango gani na jinsi ambavyo unazidi kukua timu yako. Lakini uzuri wake ni kwamba hamna muda mwafaka wewe kufikia kiwango cha cheo kinachofuata. Lakini pia hamna kurudishwa nyuma ukifikia point fulani mwisho wa mwezi siyo nini, hapana. Lakini pia huwezi kushushwa cheo. Lakini pia hamna pass up, kwa maana kwamba mtu wa chini ule mleta hawezi kukupita cheo. Kwa hiyo kwa silver executive unahitaji point 10, kwa gold executive unahitaji point 100, ambazo hizi unaelezewa ukiwa mwanachama jinsi ya kufikia huko. Na hivi pia kuna kitu kinaitwa royalty income, kwa maana kwamba hii ni kampuni ambayo inaruhusu watu kufanya part time, watu ambao wanafanya kazi zao. Kwa hiyo unaweza ukajiunga lakini unafanya muda mchache. Lakini kadri unavyozidi timu yako inazidi kuwa, inawezekana chini yako akapatikana mtu ambaye ni full time, ambao kampuni ikaona kwamba anafanya kazi kubwa zaidi ya kusambaza bidhaa zao kwa kupitia watu kuzitumia watu wanaojiunga, ikampa cheo cha gold ambassador. Kwa maana hiyo wale wa juu wote mtapewa kile cheo, kitu ambacho ni tofauti na kampuni zingine. Kwa hiyo ndani ya hivi vio kwamba kila mmoja atakuwa anapata 2% ya mauzo ya timu yake chini yake. Lakini pia kuna tipu mbalimbali za kwenda nchi mbalimbali, kama ukiwa umefikia viwango fulani kama gold executive kufikia point 100, au silver executive kufikia point 10, unapata fursa ya kusafiri nchi mbalimbali, kampuni inakupa fursa hiyo. Lakini pia kuna tipu kama Filipino, Marekani na nchi kama hizo. Kwa hiyo ni moja ya picha ambapo hawa ni wanachama wa Afrika ambao walienda nchini Filipino baada ya kuonesha kwamba wamefanya kazi nzuri kabisa ya kukuza timu zao. Hawa ni wanachama wa Nigeria, hawa ni wanachama wa Uganda. Lakini pia kitu cha msingi kwenye hii fursa ya Lance Motion Global, kwamba kuna support nzuri ya kufanya ujenge timu yako vizuri, kwamba kuna mfumo wa kutrain members na watu ambao wanataka kujiunga. Kwa hiyo unaweza kawa wewe una uwezo wa kuzungumza na watu, lakini kampuni imekutengenezea mfumo wa wale watu kufundishwa na watu ambao wana uwezo wa kuelezea vizuri fursa. Wakijiunga wanajiunga chini yako kama kawaida, ambao tunaita speakers bureau training, ambapo watu unajifunza jinsi ya kuongoza timu yako, uongozi kiujumla, na jinsi ya kufanya timu yako ikue zaidi. Kwa mantiki hiyo, naomba niwakaribishe sana kwenye fursa ya Lance Motion Global, ambapo namba zetu tutaziweka hapo, taangalia.